Mathayo sura ile ya 26. Mathayo 26 mstari, hapa tuanze Mathayo 27. Mathayo 27 mstari ule wa 45, tutasoma mpaka mstari wa 56. Mathayo 27 mstari wa 45 mpaka mstari wa 56. Biblia inasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9, Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani. Yaani, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Elia. Mara mmoja wao akaenda mbio akatoa sifongo akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Elia anakuja kumwokoa. Na Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake. Sana mimi, naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu. Sema tena. Sema, naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake. Sema, akaitoa roho yake. Rudia hapo tena, akaitoa roho yake. Uelewe, alitoa mwenyewe. Amen. Alitoa mwenyewe, hakuna mtu aliyeitoa. Akaitoa, alikuwa na uwezo wa roho yake, ana uwezo mpaka sasa wa kutoa roho ya mtu. Sema amen. Akaitoa roho yake. Sasa 51, natazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala, nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Bwana asifiwe sana. Yesu alipokuwa anaitoa roho yake msalabani, kwenye kumbukumbu siku kama ya leo, kuna mambo kadhaa ambayo yalitokea pale msalabani. Kama mwanafunzi wa Biblia na kama Mkristo mzuri unayefuatia neno, utakuwa unajua matukio ambayo yalitokea pale msalabani. Yalikuwa na maana kubwa sana yale matukio yaliyotokea pale msalabani na katika dunia nzima. Amen. Hasa katika nchi ya Israel. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema, kwanza ilipofika saa 6 kukatokea na giza nene juu ya nchi. Anahangaika, anasumbuka namna ya kuitoa roho yake, mateso makali msalabani. Likatokea giza nene. Kukawa na utisho fulani. Lakini baadaye akaita, Eloi, Eloi, lama sabakitani. Mungu wangu, mbona umeniacha? Alisimama kama mwanadamu kuita vile, akihitaji msaada wa Mungu, akitufundisha pia sisi kusimama katika nafasi zetu kama wanadamu, tunapohitaji msaada wa Mungu tumuite Mungu aweze kutusaidia. Lakini utaweza kuona, pamoja na kusema Eloi, Eloi, lama sabakitani, sio Mungu aliyemuita alitoa roho yake. Maandiko yanasema kisha akaitoa roho yake yeye mwenyewe. Kisha akaitoa roho yake. Alipoitoa tu roho yake, nini kilifuata?
Maandiko yanasema pazia la hekalu likapasuka. Waliokuwa na rekodi matukio, hapa hakukuwa na hekalu. Hapa ni fuvu la kichwa. Hapa ni mahali ambapo Yesu alisulubiwa. Mlimani. Na hekalu lilikuwa ni mbali, lakini wakati anatokwa na Roho, waliokuwa na rekodi majira yale Roho inamtoka, waliokuwa hekaluni waliona tukio ambalo si la kawaida. Mtu yuko maili kadhaa anasulubiwa huko, alafu jengo liko hapa, hekalu liko hapa, alafu pazia linapasuka saa ile pasipo mtu yoyote kuwa ameshika kisu au nyembe au upanga kuchana lile pazia. Likapasuka lenyewe vipande viwili. Lile pazia lililopasuka ilikuwa na tafsiri nyingi. Nyakati za Biblia kwenye Agano la Kale, maandiko yanaonyesha wazi kulikuwa na taratibu mbalimbali za ibada. Na kati ya taratibu ambazo zilikuwa zimewekwa za ibada nyumbani mwa Mungu, mojawapo ni ndani ya nyumba ya Mungu kulikuwa na maeneo yaliyokuwa yametengwa mawili. Kulikuwa na mahali panaitwa patakatifu, alafu kulikuwa na patakatifu sana, au wakati mwingine panaitwa patakatifu pa patakatifu. Na hayo maeneo mawili, yani kama hivi hapa, hapa pawe patakatifu. Natoa mfano, sawa? Niliposema pawe patakatifu, alafu hapa pawe patakatifu sana. Pawe patakatifu, alafu patakatifu pa patakatifu, au patakatifu sana. Sasa patakatifu na papatakatifu sana palitengwa na pazia. Palitengwa na pazia kubwa. Na taratibu za kidini zilikuwa haziruhusu kuhani kuingia hovyo patakatifu papatakatifu. Sema amen. Hapa kulikuwa na vifaa vyake vilivyowekwa hapa. Kulikuwa na kinara cha taa, kulikuwa na meza mahali hapa, kulikuwa na mikate ya uonyesho hapa patakatifu. Muda wote taa ilikuwa inawekwa mafuta ya mizeituni. Waitengeneza vipi tuweze kuwekini, ilikuwa inawaka. Na patakatifu patakatifu huku kuliwekwa sanduku la agano. Sema amen. Na katika sanduku la agano walisimama makerubi. Waliwekwa makerubi, walichongwa makerubi. Makerubi ni mfano wa malaika ambao walikuwa wanashikamana pamoja wakiwa wamekifunika kiti cha rehema huku. Kiti cha rehema na sanduku la agano huku. Kwa hiyo huku alikuwa hawezi kuingia kuhani hovyo. Alikuwa anatakiwa kuhani mkuu wa Mungu aingie huku mara moja kwa mwaka. Mara moja kwa mwaka. Sasa hapa palitenganishwa namna hiyo na pazia la hekalu. Unapata sasa picha kidogo, eh? Kwa hiyo palitenganishwa pazia la hekalu hapa namna hiyo. Na ilitakiwa kama kuhani anaingia huku, ni lazima kwanza damu itoke. Ilichukuliwa damu ya ndama au damu ya mbuzi. Ile damu inayotoka pale ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi la kwake yeye mwenyewe kuhani. Maandiko yanasema ilitolewa damu kwa ajili ya nafsi yake na nafsi ya washirika, au na nafsi ya wale waumini, kwa sababu ya dhambi zisizojulikana. Dhambi zisizojulikana. Na wakati anaingia huku, sheria ilikuwa inamtaka afungwe kamba mguuni. Kwani anafungwa kamba mguuni? Kwa maana ya kwamba kwa sababu ya ubinadamu anaweza akaingia huku na dhambi zake akajisahau kwa njia moja au nyingine. Maana akiingia na dhambi zake arudi anakufa. Na kama anakufa alikuwa hataki mtu mwingine kuingia huku. Kwa hiyo walikuwa wanamvuta kamba. Akiingia na kamba, kamba inabaki huku. Wakiona arudi siku ya kwanza ya pili hamna kitu, wanagusa kamba. Wakiona anatikisa sema bado yuko salama. Na wakikamata namna hii hamna kitu, basi wanavuta ile maiti wanakwenda wanazika. Mungu alikuwa katika uwepo mkubwa wa kushangaza namna hiyo. Sasa Yesu anakuja
anakuta taratibu hizi za kidini zinaendelea katika hekalu. Anakuta pazia la hekalu bado lipo. Na anakufa msalabani, kumbuka, ni kama matokeo ya viongozi wa kidini waliomshutumu kwa uongo, waliomsingizia kwa uongo mpaka wakamsulubisha wakamua. Lakini ili kuwaonyesha kwamba yeye alikuwa ni wa tofauti, kuonyesha kwamba yeye alikuwa ni mwana wa Mungu, maandiko anasema alipoitoa roho yake, kitu cha kwanza kutokea, pazia la hekalu likapasuka katikati. Ilikuwa na maana gani pazia huku kama alikuwa aingii mtu? Na hapa lilipasuka, kumbuka alipoitoa roho, manake damu ameshaimwaga. Damu amesha, anaitoa roho kwa sababu kilichokuwa kinatakiwa ni damu. Na kuani asingeingia huko bila damu ya utakaso. Uwe hai. Kwa hiyo Yesu alishaimwaga damu tayari. Na alipoitoa roho akasema hakuna haja tena ya mtu kuingia kwa damu ya kondoo, ya mbuzi, ya ng'ombe. Ni kwa damu yangu tu wataingia huko. Kwa hiyo kiambaza chote na kivunja, ndio pazia la hekalu likapasuka. Kwa maana ya kwamba kila mmoja sasa anaweza kuingia kwenye kiti cha rehema, anaweza kuingia patakatifu patakatifu kwa damu ya Yesu, akaomba rehema na Bwana akamsamehe na Bwana akamhurumia. Sema amen kwa jina la Yesu. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Biblia inasema kwenye kitabu kile, inafafanua vizuri. Hebu angalia kitabu cha Waebrania sura ya 9. Itakusaidia kwa wakati wako. Waebrania sura ya 9 mstari wa kwanza. Waebrania sura ya 9. Kama umefika hapo sema amen. Waebrania 9 mstari wa kwanza, tutasoma mpaka mstari ule wa 10. Anasema basi hata agano la kwanza, maana yake agano la kale, basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya uonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Na nyuma ya pazia la pili, ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lilofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka, na vile vibao vya agano, na juu yake makerubi ya utukufu yakitilia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari za vitu hivi kimoja kimoja. Basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa hivyo, makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima wakiyatimiza mambo ya ibada. Lakini katika hema hiyo ya pili, kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka. Mara moja kila mwaka. Wala si pasipo damu atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu. Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka ya dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu abuduye, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Uwe hai. Soma kwa muda wako vizuri, utaelewa ufafanuzi ambao nilikuwa nakupa. Sema amina. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 26 utaona vizuri sasa utaratibu ambao ulivyokuwa unafanyika. Patakatifu patakatifu ilivyokuwa panawekwa, panatengenezwa, na ile hema iliyokuwa inawekwa nyakati za Musa, kwa sababu ilianza nyakati za Musa. Kwa nini Yesu aje kulipasua nyakati hizi? Alikuwa na sababu. Hebu angalia Kutoka. Kutoka, nikusaidie kidogo, maana Mwebrania hapo anafafanua ile ya Kutoka.
Kutoka 26:31 hadi 35 anasema hivi. Kutoka 26:31 hadi 35 anasema, nawe fanya pazia. Huyu ni Mungu anamwambia Musa, nawe fanya pazia la nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani nzuri zenye kusokotwa, litafumwa na kutiwa makerubi, kazi ya fundi stadi. Kisha litungike katika nguzo nne za mti wa mshita zilizofunikwa dhahabu. Vifungo vyake vitakuwa vya dhahabu katika matako ya fedha manne. 33, nawe tungika lile pazia chini ya vile vifungo, nawe lete lile sanduku la ushuhuda na kulitia umo nyuma ya pazia, na lile pazia litagawanyia, angalia vizuri hapo, na lile pazia litagawanyia kati ya patakatifu na mahali patakatifu sana, kati ya patakatifu na mahali patakatifu sana. Nawe utaweka kiti cha rehema juu ya lile sanduku la ushuhuda ndani ya mahali pale patakatifu sana, na ile meza utaiweka nje ya pazia, na kinara cha taa kuikabili ile meza upande wa maskani wa kuelekea kusini, na ile meza utaiweka upande wa kaskazini. Haleluya. Kwa hiyo huu ndio utaratibu uliokuwepo kati ya agano la kale, nabii wa Bwana Musa alipokuwa anaambiwa namna ya kutenganisha kati ya patakatifu na papatakatifu sana, kati ya patakatifu papatakatifu na patakatifu. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu alipoitoa roho yake, kama ilivyosema, kitendo cha pazia kupasuka la patakatifu, ile ilikuwa ni ruhusa. Sasa hata ingia kuhani peke yake kwa mwaka mara moja, na kwa damu ya mbuzi au ya ndama. Badala yake sasa kila mmoja, kwa kutegemea damu ya Yesu ambayo imekwisha kumwagika, ana uwezo wa kusogea kwenye kiti cha rehema na neema, akaomba rehema mbele za Mungu na Mungu akamhurumia. Sio kwa namna ya taratibu za kibinadamu na sheria za kibinadamu. Sasa jambo la pili ambalo lilitokea, maandiko yanasema nchi ikatetemeka. Sema nchi ikatetemeka. Kwanza mpaka hapa Yesu ameshavunja taratibu za kidini. Ameshavunja taratibu za kidini na udhehebu. Ukitaka kujua udhehebu na udini ulivunjikia wapi, ni hapa. Ndio maana WRM sisi hatuna ubaguzi na dini yoyote ile, kwa sababu udhehebu Yesu alishauondoa. Sema amina. Udini Yesu alishauondoa. Sema amen. Anampokea yeye kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, tayari moja kwa moja anakuwa mwanawe. Anakuwa mwanawe. Sema amina. Sasa tetemeko likatokea katika nchi, miamba ikapasuka na makaburi yakapasuka. Biblia inasema miili ya watakatifu waliolala. I like that. Miili ya watakatifu iliyo lala. Kwanza lazima uelewe, mtakatifu ni mtu ambaye ameachana na dhambi. Mtakatifu ni mtu ambaye ameamua kutembea na Mungu. Anayetembea na Mungu anapofariki dunia, hatusemi amekufa, tunasema amelala. Ndio maana Lazaro alipofariki, Yesu akapewa taarifa, anawaambia wanafunzi, rafiki yetu Lazaro amelala, twendeni tukamwamshe, sio amekufa. Lugha ya amekufa inaenda kwa mwenye dhambi. Mwenye dhambi akifa anakufa kweli kweli, anakufa kimwili kabisa, lakini na rohoni kwake alishakufa muda mrefu, anaenda jehanamu. Lakini lugha ya mtu wa Mungu anapotoweka duniani tunasema amelala. Maandiko hapa yanasema miamba nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, hasa makaburi ya watakatifu. Yalipofunuka makaburi, Yesu manake alikuwa anatangaza kwamba roho yangu nimeitoa, ninaelekea kuzimu kumnyang'anya shetani funguo ya mauti na uzima. Sasa atakiwi mteule yoyote kubaki ndani ya mateso ya kaburi, atakiwi mteule yoyote kubaki ndani ya mauti, ndani ya kaburi. Lazima mtoke, lazima mtoke. Sema amina kwa jina la Yesu. Kraskara bahari. Kwa hiyo baada
baada ya kutoa roho yake, watakatifu wakasikia tetemeko chini. Wakasema hapana, kuna mtu ameingia, kuna mtu anatuamsha, kuna mtu anatuambia tutoke. Wakati wanastuka, wanajikuta makaburi yamefunuka, yako wazi, na wenyewe wakatoka na miili wamevaa ile ile, alafu wakaingia mjini kuwatokea ndugu zao. Sema amen. Hii haikuwa siku ya kufua kwa Yesu, hapana. Hii sio siku ya kufua kwa Yesu. Hii ilikuwa ni siku ya kufa. Hii ilikuwa ni siku ambayo Yesu alitoa roho yake. Hii ilikuwa ni siku ya Ijumaa Kuu kama leo. Sema amen. Sio siku aliyokufa, aliyofufuka. Tunazungumzia siku kama ya leo. Yesu anapoitoa roho yake leo tunakumbuka. Usiishie kukumbuka. Nimekuja kwa upako mpya kutoka mbinguni. Lazima Bwana leo atauisha maisha yako. Lazima Bwana leo atafufua maisha yako. Lazima kaburi lilokushika litakuachia siku ya leo. Nisikie emei yako mpaka ardhi itikisike. Wapi adui amekushikilia? Wapi shetani amekushikilia? Wapi mateso yamekuwa mengi? Inawezekana kabisa mkono wa adui haupo, lakini alikuwa ni majaribu tu ya kiungu. Maana hata Yesu alipokuwa pale msalabani atuambii kwamba shetani alikuwa anamtesa. Hapana, alikuwa anatimiza andiko. Alikuwa anatimiza nini? Na wale watakatifu waliokuwa wamelala hawakulala katika mpango wa shetani, hapana. Walitimiza andiko, lazima waonje mauti. Lakini muda ulipofika wao kutoka ndani ya kaburi, kutoka ndani ya majaribu, hakuna aliyeweza kuzuia. Na mimi nakwambia siku ya leo ni mwisho wa majaribu yako. Ni mwisho wa mateso yako. Ni mwisho wa majaribu yako. Ni mwisho wa mateso yako. Sema natoka. Nikitangaza unatoka lazima utoke. Nasema nikitangaza unatoka lazima utoke. Ukienda gerezani utakutana na wafungwa wana mavazi maalum ya kifungwa. Nchini kwetu Tanzania hapo wafungwa wetu wengi huwa wanavaa mavazi ya orange. Si ndio? Mavazi ya orange, wako nyuma na askari magereza, wanaongoza sijui za kaki zinafanaje kama ugolo ugolo. Na utakuta wako kwenye mashamba, wakati mwingine wanalima, wana mfungwa aliyekaa muda mrefu gerezani, wakati mwingine huwa anapewa cheo, anakuwa mnyampala. Si ndio? Anasimamia wafungwa wengine. Lakini kuna wakati kwa amri ya kiongozi wa nchi anaweza akasema ninaagiza wafungwa wafuatao, idadi ifuatayo wafungwa watolewe gerezani. Na jamaa ameshakaa kule ndani karibu ni miaka 10, 20, 30 kama babu nani hii kwa Tanzania. Sasa anatoka mtu gerezani anapelekwa nyumbani uraiani. Umeelewa eh? Ameshazoea kule kifungoni. Ninakwambia msipokuwa makini, tabia za gerezani ataanza kuziimplement nyumbani. Utashangaa anatoka ameshika fimbo. Anawaambia wote, "Eh, lima hapo," wakati pale kuna mawe. Kwa sababu amezoea kukaa gerezani. Lakini anaweza akauliza, "Mbona mpigi kengele ya chakula? Mbona sisikii kwa ya chakula? Kuna nini hapa?" Na usipokuwa makini zaidi sana, utakuta anatamani tena mavazi ya orange kama ya wapi? Halo? Naongea nini hapa? Kuna watu leo wanapitia kwenye mateso. Na Yesu leo hii anatangaza uhuru wao. Baada ya kutoka, sikiliza. Baada ya kutoka hapa, hautakiwi akili yako ikudanganye uishi maisha ya kwenye vifungo na mateso kule nyuma. Hautaki kukumbuka ukitoka hapa, usianze kusema ule mgongo sijui kama hautarudi tena, kile kiuno sijui, lakini ule ni ukimwi ule. Utakuwa umeondoka kwa nabii kuniombea na kupita kwenye kisima tu.
sijui maana yake bado unafikiria maisha ya wapi? Ya gerezani. Ni sana mtu ambaye alikuwa amefungwa mikono hivi tena. Let's say napingwa au nakamba. Alafu akafunguliwa, anaambiwa nenda, na alifungwa muda mrefu. Haya mimi naondoka. Lakini kamba hazipo mkononi, pingu mkononi hazipo. Kimbia usiangalia nyuma. Ondoka. Anafika mpaka nyumbani. Vipi? Leo wamenifungulia. Wamekufungulia nini? Wamenifungulia. Lakini nimeumia eh? Nimeumia. Badala ya kufanya tu bwana leo nimeachiwa. Akatembea kama kawaida. Yeye bado mikono ameweka namna hii. Lakini nimeumia. Nimeteseka kweli. Ya namshukuru Mungu. Wameniachia. Anachusha hapa naweka. Ndio watu walivyo leo, wakati nabii anapotamka neno, uko huru, uwe mzima, pokea uzima wako, anaitikia amen. Akiingia kwenye gari, hiki kiuno hivi akiwezi kurudi tena hiki. Anafika mpaka nyumbani, siku ya kwanza, ya pili, hivi nimepona kweli eh? Hebu ngoja niangalie tena. Ngoja niangalie tena. Ehe, unasikia hicho? Kishaanza tena. Basi kishaanza tena. Huyu mtu anatamani maisha ya wapi? Manake bado mikono ameiweka hivi. Bado anatamani mavazi ya gerezani. Lakini aliyefunguliwa leo, ukitoka hapa usiwaze kabisa ubaya wa nyuma, usiwaze magonjo ya nyuma, usiwaze umaskini wa nyuma, usiwaze mafarakano ya nyuma. Usikubali fahamu zako kwa namna yoyote ile zikunyang'anye muujiza wako. Usikubali. Maandiko yanasema ufahamu wetu ni uwanja wa mapambano. Ufahamu wetu ni uwanja wa nini? Wa mapambano. Your mind is a battlefield. Kwa hiyo mawazo mabaya ya upinzani, uwezi kupona, hivi na hivi, yote yanaanzia wapi? Kichwani kwako. Hivi anachoongea ni kweli? Hivi inawezekana? Hebu nione, hebu nione. Na baada ya maombezi ndio tayari hivyo. Mimi nijua angenishika na mkono. Yani hivi tu kichwani. Ninakuombea fahamu zako zifunguke leo. Sema ninakuombea fahamu zako zifunguke leo. Ninakuombea fahamu zako zifunguke leo. Sema amen tena kwa jina la Yesu. Makaburi yalipopasuka, wale watakatifu walala walipotoka kwenye makaburi yao, maandiko yanasema waliingia mjini na wakaonana na watu, na watu wakawaona na kuwasalimia, na waliwatambua kwamba hawa ni ndugu zetu. Jamii kubwa ya askari walikuwa wanalinda, na watu wengine waliokuwa mahali pale wanashuhudia kifo cha Yesu, tetemeko la nchi, makaburi yanapasuka, watu wanatoka, wakasema hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio kauli tunayotaka leo. Ukitoka hapa, adui zako wakaseme wenyewe, hakika huyu ni mwana wa Mungu. Tumejaribu kumfilisi mara ya kwanza, imeshindikana. Tunaona bado anaendelea kufanikiwa. Hakika huyu ni mwana wa Mungu. Tumejaribu kumua kwa mashetani, kwa majini, kwa magonjwa, lakini bado anadunda. Hakika huyu ni mwana wa Mungu. Tumejaribu kutenganisha ndoa yake kwa mafarakano, tukamtupia majini mahaba, lakini bado amani inaendelea, upendo ndio umedumu. Hakika huyu ni mwana wa Mungu. Tumejaribu kuzuia asipande cheo kazini. Tumejaribu kumweka chini, lakini tunaona sasa anapandishwa vyeo, anapandishwa vyeo, na mshahara unaongezeka. Hakika huyu ni mwana wa Mungu.
adui zako lazima wakathibitishe wewe ni mwana wa Mungu. Lazima wakathibitishe wewe ni mwana wa Mungu. Nasema watathibitisha. Unataka ishara gani ikawatokea adui zako leo? Tukubaliane mimi na wewe. Unataka ishara gani ikawatokea adui zako leo? Wapigwe? Wafe? Nye wauaji. Ila sio wale wanadamu. Kama kufa yafe majini, kama kufa yafe mashetani, wale wanadamu wawe salama ili waifikirie toba ya Yesu Kristo. Sema amen. Tukisema adui yako afe, atumuui mtu, atumuui mwanadamu, tunamuua yule aliye ndani ya mtu ambaye anamsababisha mtu kufanya vitu vibaya. Tukimuua yule, tukimuondoa yule, huyu mtu ni mzuri tu. Amen. Amen. Kwa hiyo nakuombea adui zako walio na sura za majini leo wakateketee. Nasema leo wakateketee. Ishara gani itokee sasa kwa anayetumiwa? Asitoke ndani wiki moja. Asitoke ndani wiki moja. Aje kutubu kwako. Aje kutubu kwako. Bwana asikie mahitaji yako leo. Ewe shetani sikia. Ulishindwa kumzuia Yesu. Ulishindwa kumzuia Yesu. Ulishindwa kuishika roho ya Yesu mpaka pale alipoitoa mwenyewe. Na wewe ukafunua makaburi yako. Nchi nzima ikatetemeka kwa sababu ya mwokozi wa ulimwengu aliyekuwa anatoka kukunyang'anya wewe funguo za mauti na kuzimu. Ewe shetani sikia. You devil listen. Maisha yangu, my life, ulipo yashikilia pale kuzimu, yaachie sasa, yaachie sasa, yaachie sasa, yaachie sasa, yaachie sasa. Ewe roho ya mauti, ewe roho ya mauti, ewe roho ya kifo, niachie haraka, niachie haraka, niachie haraka, niachie haraka, niachie haraka, niachie. Enyi majini, enyi mashetani, muliokamata mwili wangu, muliokamata uhai wangu, muliokamata afya yangu, sasa niachieni. Sasa niachieni. Sasa niachieni. Sauti ya Yesu ni sauti ya Mungu. Sauti ya Yesu ni sauti ya nabii. Niachieni haraka. Niachieni haraka. Niachieni haraka. Niachieni haraka. Enyi maruani, enyi majini, jini maiti, jini maiti, niachie haraka. Niachie haraka. Niachie haraka. Niachie haraka. Kemea, kemea, kemea jini maiti, kemea. Kemea jini maiti. Mwambie niachie haraka. Continue praying as being. Yakatae mashetani. Yaambie niachieni haraka. Tell the demon to let you go right now in the mighty name of Jesus. Continue praying as being instructed by the man of God. Continue praying, dear viewers, wherever you are. Command that evil to let you go right now. The spirit of death to let you go right now in the mighty name of Jesus. Leo ndio mwisho wa mateso.
Today the end of your. Leo ndio mwisho wa mateso. Today is the end of your. Nataka dunia ijue. I want the world to know. Na kuzimu ijue. And the hell to know. Mbingu zimekukubali leo. Lazima adui yako wateketee pale walipo. Hawawezi kujikausha katika uwepo wa Mungu namna hii. Hawawezi kujikausha katika nguvu ya Mungu namna hii. Popote pale ulipo, lazima wakuachie. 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 Shindana nao. Shindana nao wakuachie. Uko juu gorofani? Wherever you are. Popote ulipo, malaika wa Bwana wako mahali hapo. Uko chini. Popote ulipo. Wherever you are. Malaika wa Bwana wako pale ulipo. Uko kule nje kwenye mahema. Outside. Kule nje kwenye mahema. Outside. Malaika wa Bwana wako uko huko uliko. The angel of the Lord are helping you. Hawawezi kushikilia. Hawawezi kukamata au mashetani. Mashetani hawana nguvu mbele ya malaika watakatifu wa Mungu. The demons have no power in the angels yes. of the Lord. Yes. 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 Off you go. Off you go. Off you go. Off you go. You demons. You demons. You demons. You evil spirits. I command you now. I command you now. Get out. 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 Mpenzi mtazamaji wa Dabra MTV. Popote pale ulipo. Shika screen yako. Omba ukiwa umeshika screen yako ya television. Shika TV yako. Hiyo TV leo ni chombo cha wewe kufunguliwa. Hiyo TV leo ni chombo cha wewe kuwekwa huru. Yambie mashetani najiungamanisha na nguvu ya Nabii Suguye. Leo hamuniwezi kwa jina la Yesu. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Dear viewers, wherever you are watching me from the west, watching me from the east, watching me from the east, from the north. I charge those evil spirits tormenting your life. I command them. You evil spirits, obey my voice right now. Obey my voice right now. This is the voice of the Holy Ghost. This is the voice of Holy Spirit. I command you now. Leave this man. Leave this woman. Leave these children. In the name of Jesus. Leave these children. Today is your day. Aujourd'hui c'est ton jour. Today is your day. Aujourd'hui c'est ton jour. Today is your day. Aujourd'hui c'est ton jour. As long Jesus is dying on the cross. As long Jesus dying on the cross. No matter your challenges. Peu importe votre challenge. No matter how many numbers of your enemies are. You are going to be free today. Vous êtes libre maintenant. They cannot hold you. Vous êtes libre. You Satan. Toi, Satan. Listen to my voice. Écoute ma voix. You cannot hold this man. Vous pouvez pas toucher you cet cannot homme. Hold this man. Vous pouvez toucher cet homme. You cannot hold this woman. Vous pouvez toucher cet homme. Partout là où vous nous suivez, continuez toujours à vous connecter. Continuez toujours à prier. C'est le moment de la délivrance. Continuez toujours à prier. My God, my God, my God. Intete pere barakaloso. Lipore ketepe. Ikaramarano saraba. Barakaire serebati. Iparazi meleheta. Merekete. Ikere mekeri. Liza kapa. Iramo rima. Merekete zeke barato.
la sukete baraha. Katika china la Yesu. Au nom de Jésus. Katika china la Yesu. Au nom de Jésus. Weka mikono yako juu. Levez vos mains. Sema ewe shetani sikia. Si toi Satan écoute. Uwezi kunishikilia. Je ne peux pas t'attacher. Ewe shetani sikia. Toi Satan écoute. Uwezi kunizuia. Tu ne pouvais pas m'empêcher. Popote ulipo. Là où tu es. Popote ulipo. Là où tu es. Uwezi kunishikilia. Tu ne pouvais pas m'attacher. Uwezi kunizuia. Tu ne pouvais pas m'empêcher. Ewe shetani sikia. Satan écoute. Kila roho. Tout esprit. Iliyo nikamata. Qui marche. Kwenye maisha yangu. Dans ma vie. Leo iniachie. Aujourd'hui qu'il me laisse. Leo iniachie. Qu'il me laisse aujourd'hui. Leo iniachie. Qu'il me laisse. Leo iniachie. Qu'il me laisse aujourd'hui. Leo iniachie. Qu'il me laisse. Leo iniachie. Qu'il me laisse aujourd'hui. Leo iniachie. Qu'il me laisse aujourd'hui. Niachie! Laisse-moi. Niachie! Laisse-moi. Jini kuzimu. Démon de l'enfer. Jini kuzimu. Démon de l'enfer. Una haki. Tu n'as pas droit ya kunishikilia. De me toucher. Ewe jini kuzimu. Toi démon qui vient de l'enfer. Una haki. Tu n'as pas droit ya kunishikilia. De me toucher. Sema ewe jini kuzimu. Una haki. T'as pas droit. Kuyakamata maisha yangu. De toucher ma vie. Una haki. T'as pas droit. Kunishikilia. De me toucher. Ewe jini kuzimu. Démon qui vient de l'enfer. Niachie haraka. Laisse-moi vite. Maagano yote. Toutes les alliances. Ya bibi kizee. De grand-mère. Aliyenilisha damu yake. Qui m'avait fait boire du sang. Leo yakatike. Aujourd'hui qu'il me laisse. Leo yaharibike. Qu'il soit cassé aujourd'hui. Maagano yote ya nyoka. Toutes les alliances des étoiles. Yaliyosimama juu yangu. Qui ont été faites sur moi. Kwa miaka mingi. Par beaucoup de nyoka ni shetani. Serpent, c'est un satan. Nyoka ni majini. Serpent est un démon. Hayo maagano. Toutes les alliances. Leo yaharibike. Qu'il me laisse aujourd'hui. Leo yaharibike. Qu'il soit détruit. Leo yaharibike. Qu'il soit détruit. Leo yaharibike. Enyi adui zangu, mlioshikilia akili zangu, niacheni haraka. Niacheni haraka. Jini mahaba. Jini mahaba la kike. Jini mahaba la kiume. Unaniendesha kwenye zinaa. Niachie! Niachie! Ewe jini mahaba. Rudi baharini. Va-t'en sur les océans. Nenda barini. Va-t'en sur les océans. Rudi barini. Va-t'en sur les océans. Nenda barini. Va-t'en sur les océans. Rudi barini. Va-t'en. Nenda barini. Va-t'en sur les océans. Ewe jini mahaba. Toi, Marie de nuit. Unenifuatilia. Toi, qui me cherche. Maisha yangu. Qui cherche ma vie. Kwenye ndoto. Pendant les rêves. Kwenye ndoto. Pendant les rêves. Kwenye ndoto. Pendant les rêves. Niachie. Laisse-moi. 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 Continue praying as being instructed by the man of God. Tell God your husband and spirit to arrive to let you go right now in the mighty name of Jesus. Sema katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Roho yangu. My. Inaambatana sasa. Na roho ya Yesu Kristo. Avec l'esprit de Jésus. Kwa ushindi mkubwa. Par la victoire. Chochote kile. Toute chose. Kilichozikwa. Qui a été enterré. Katika jina langu. Par mon nom. Chochote kile. Toute chose. Kilichozikwa. Qui a été enterré. Kwa jina langu. Par mon nom. Iwe picha yangu. Que soit mon ma photo. Iwe biashara yangu. Que soit mon commerce. Iwe nguo zangu. Que soit mon habit. Zikanenewa mabaya. Été mal dit. Juu ya maisha yangu. Sur ma vie. Leo. Aujourd'hui. Leo. Aujourd'hui. Leo. Aujourd'hui. Kifufuke. Kifufuke. Kichomoke. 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 Chomoka. Sortez. Chomoka. Sortez. Chomoka. Sortez. Mahali popote. Partout. Mahali popote. Partout. Wanapo shikilia. Là où ils m'ont entaché. Alama za mikono yangu. Les signes de mes mains. Ili nisibarikiwe. Pour que je ne sois pas béni. Mahali popote. Partout. Wanapo shikilia. Là où ils m'ont entaché. Paji langu la uso. Mon visage. Ili nisiwe na mvuto. Pour que je ne sois pas attiré. Mvuto katika jamii. Attirance sur la société. Mvuto katika biashara. Attirance sur la commerce. Mvuto ofisini. Attirance sur l'office. Leo. Aujourd'hui. Achia. Laisse.
achia, achia, sura yangu, achia, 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 mikono yangu, achia, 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 mahali popote walipo shikilia, walipo shikilia uhai wangu, uhai wangu leo achia, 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 vyakula vyote vya kiroho nilivyolishwa, vyakula vyote vya kichawi nilivyolishwa baharini, pwani, porini, kwa waganga wa kienyeji, kwa waganga wa kienyeji, kwa mashetani, maji ya maiti niliyonyweshwa, maji ya maiti niliyoogeshwa, leo yayuka, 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 nuksi zote, mikosi yote, balaa zote nilizovikwa, leo toweka. Sortez. Weka mikono kifuani pako. Mettez les mains sur votre poitrine. Tunashindana roho chafu katikati yako. We are fighting against the evil. Hizo roho chafu zikishaondoka lazima wewe utakuwa huru. You are going to be free. Hizo roho chafu ndizo zinazozuia uponyaji wako. When those unclean spirits. Hizo roho chafu ndizo zinazozuia uzima wako. Those unclean spirits, they are holding your life. Sema ewe shetani sikia. Say you devil listen. Fungasha virago vyako. Take all your things. Fungasha virago vyako. Take all your things. Fungasha vifurushi vyako. Take all your things. Ewe shetani sikia. You devil listen. Fungasha mizigo yako. Take your. Mahali hapa ni patakatifu. This place is holy. Mahali hapa ni patakatifu. This place is holy. Mahali hapa ni patakatifu. This place is holy. Wewe ni mchafu. You are dead. Toka na roho zako chafu. Go out. Toka na roho zako chafu. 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 Come out. Toka! Come out. Commandez Satan de sortir avec ses mauvais esprits. Continue à commander Satan de sortir avec ses mauvais esprits. Sema wadudu wa kila aina. Say every insect. Niliolishwa. That have been fed. Kama uchawi. As witchcraft. Mende. Konokono. Cockroach. Nzi. Kunguni. Wadudu wa kila aina niliolishwa kishirikina ili wanitese, leo watoke, leo watoke, leo watoke, leo watoke. Nyama za watu zilizolishwa leo zitoke, leo zitoke, leo zitoke. Wali wa kichawi niliolishwa leo utoke. Toka! Sortez. Toka! Sortez. Sema enyi mashetani. Say you devil listen. Ndoto zote mbaya. All the bad dreams. Mnazoniletea. Usiku. In the night. Nazikata leo. I cut off. Nazikata leo. I cut off. Ndoto za watu waliokufa. The dreams of people who have been dead. Leo nakata. Cut off. Leo nakata. I cut off. Leo nakata. I cut off. Leo nakata. I cut off. Ndoto za maiti. All the dreams. Ndoto za majeneza. The dreams of grave. Leo nakata. I cut off. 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 Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Roho ya ufilisi. Roho ya ufilisi. Kwenye biashara zangu. Dans mon commerce. Kwenye ofisi yangu. Dans mon office. Roho ya ufilisi. Kwenye makampuni yangu. Sur mes compagnies. Leo nakata. Aujourd'hui je casse. Leo nakata. Je casse aujourd'hui. Leo nakata. Je casse aujourd'hui. Roho ya ufilisi. Kwenye maduka yangu. Sur mes boutiques. Maduka ya vyakula. La boutique de la nourriture. Maduka ya nguo. La boutique des habits. Leo nakata. Je casse aujourd'hui. Leo nakata. Je casse aujourd'hui. Leo nakata. Je casse aujourd'hui. Je casse.
Roho ya ufirisi. Esprit de la faillite. Roho ya ufirisi. Esprit de la faillite. Kwenye mashamba yangu. Sur mes commerces. Leo nakata. Je le casse. Roho ya ufirisi. Esprit de la faillite. Kwenye mifugo yangu. Sur mes batailles. Mifugo ya ng'ombe. Le bétail des mifugo vaches. Ya kuku. Le bétail des mifugo ya kondoo. Le bétail des mifugo ya mbuzi. Le bétail mifugo ya farasi. Le bétail des bœufs. Leo nakata. Je le casse. Leo nakata. Je le casse. Roho ya ufirisi. Esprit de la faillite. Kwenye biashara zangu. Dans mes commerces. Biashara zangu. Dans mes commerces. Biashara za magari. Le commerce des voitures. Biashara za magari. Le commerce des voitures. Biashara za vinywaji. Le commerce des boissons. Leo nakata. Je le casse aujourd'hui. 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 Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Sema maono yote. Toutes les visions. Alionipa Mungu. Lequel Dieu. Ambayo shetani. Lequel Satan. Ameyazuia. A empêché. Leo ayaachilie. Il laisse aujourd'hui. Leo ayaachilie. Il laisse aujourd'hui. Kama vile ambavyo. Comme c'est. Alishindwa kuwazuia. Il avait échoué. Wale watakatifu. Les saints. Waliokuwa wamezikwa miaka mingi. Qui étaient enterrés. Na mimi leo. Et moi aussi. Haijalishi. Peu importe. Ni miaka mingapi. Combien d'années. Maisha yangu yalizikwa. Ma vie a été enterrée. Haijalishi. Ni miaka mingapi afya yangu ilizikwa. Haijalishi ni miaka mingapi uchumi wangu ulizikwa. Leo achia. Leo achia. Leo achia. Leo achia. Leo achia. Achia. Popote ulipo sasa. Wherever you are right now. Ni mgonjwa. You are sick. Naomba wahudumu waweke standby wagonjwa. Na kuja kule mliko. Kwa ajili ya kuwekea mikono na kuombea. Zingatia maelekezo vizuri. Nitakapokuwekea mkono, sio mimi nimekuwekea, ni Mungu amekuwekea mkono. Nitakapokugusa, sio mimi nimekugusa, ni Mungu amekugusa. Imani yako iwe juu. Imani yako iwe juu. Nitakapo kushika, haijalishi ugonjwa gani uko juu yako. Iwe ni kansa, iwe ni kisukari, iwe ni pressure, iwe ni ukimwi, lazima utakuachia. Mtazamaji wangu popote ulipo wa WMTV, dear viewers of WMTV, ninapoenda kuwekea mikono hawa wagonjwa, as I'm going to lay hands on, na wewe shika skrini yako utakuwa unapokea. Just touch your screen by faith and na nyinyi ambao mko mahali hapa, wakati nawekea mikono kule wagonjwa, na wengine watakuwa wanafunguliwa na kuponywa na Bwana. Wengine watakuwa wanaponywa na kufunguliwa na Bwana. Na wewe utakuwa unasema napokea na mimi. Wewe sema napokea, jiungamanishe na upako utakokuwa kule mahali kule. Sema amen. Sema amen. Sema Bwana Yesu. Say Lord Jesus. Mikononi mwako. In your hands. Naiweka roho yangu. I'm giving my soul. Sema tena Bwana Yesu. Say Lord Jesus. Mikononi mwako. In your hands. Naiweka nafsi yangu. Ee Bwana Yesu, Lord Jesus, nisaidie. Help me. Ee Bwana Yesu, Lord Jesus, nisaidie. Help me. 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 Wagonjwa wote, naomba mkae na dokumenti zenu. Naomba tulia. Usiwe na wasiwasi. Kama wewe ni mgonjwa, naomba ukae, shika karatasi yako. Shika karatasi yako. Kaa, shika karatasi yako. Watendakazi wapi? Nitakapo kuwekea mkono, kama una uvimbe, utasema na uacha uvimbe chini. Mimi nainuka natembea ni mzima. Uvimbe unakwenda kaburini. Sema amen. Wewe unainuka unatembea. Kama ulikuwa uwezi kutembea, nitakapokuwekea mkono, usikae hapo hapo. Utainuka, tembea, kwa sababu utakapoinuka kutembea itakuwa unatoka kaburini, alafu ule ugonjwa unabaki kaburini, wewe utakuwa unafufuka. Kwa hiyo utasimama unatembea. Utaliacha gongo, utaacha magongo. Amen. Amen.
Niangalie. Kap. Hii ni cancer. Ni cancer. Wamekupima, wamekwambia una cancer. Wamenipima, wananiambia na cancer. Na wameondoa ziwa moja. Limeisha lenyewe. Wamepima tu alafu likaisha lenyewe. Limeisha lenyewe. Ndio. Una miaka mingapi? Mitatu. Unamwamini Yesu anaweza kukuponya hii cancer? Naamini Yesu ataniponya. Ataniponya jamani. Nimempata Yesu aniponye kama nilitoseka. Baba, tulia. Kwa mamlaka ulionipa. Cette maman qui était qui a le cancer, l'homme de Dieu. Fire! The name of Jesus. Elle a la foi que the name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Je vais toujours vous connecter. The name of Jesus. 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 Inuka. Sonoma. Tembea. Nini tatizo? Breast cancer. The man of God has laid a hand. Nini tatizo? Tatizo. Nasumbuliwa na figo na kibofu cha mkojo. Figo na kibofu cha mkojo. Na vidonda vya mkononi. Vidonda vya kwenye mkono hivi. Ndio na miguu. Kwa miaka mingapi? Na miaka kama 10. Miaka 10. Figo imeanza mwezi huu wa 3. Figo imeanza mwezi huu wa 3. Umetoka hospitali gani? Nimetokea mkoani Dodoma. Umetoka Dodoma? Ndio. Unamwamini Yesu aweze kuponya leo? Ndio. Eh? Ndio. Kwa jina la Yesu Kristo. Sitamkuja Dodoma. The name of Jesus. Be whole. Be whole. Be healed. Be well. Be well. Be well. The mighty name of Jesus. Out! The name of Jesus. Simama. Nenda. Nenda. Figo hazipo. Asante Yesu nimepona. Figo hazipo. Asante Yesu nimepona. Figo hazipo. Figo hazipo. Unaitwa nani mzee? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Habiba. Shida nini? Kwanza mgongo, kiuno, tumbo na miguu. Mgongo, kiuno. Mababa. Figo na tezi dume. Amekuwa hali kwa muda gani? Kwa mwaka mzima. Mwaka mzima. Ndio. Kwa jina la Yesu Kristo. Simshike mwache. Kwa jina la Yesu Kristo. Funguka uwe mzima. Funguka uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Kwa jina la Yesu. Simama, simama. Simama, simama. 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 Kiach, wacha mguu, wacha mguu. Simama. Simama. Simama tena, simama. Kwa jina la Yesu, simama. Simama. Nenda. Nenda. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Simama. Simama. Kile problemu dera. Simama. Mama, shida yako nini? Tumbo limefanyaje? Eh? Una uvimbe kwenye tumbo. The name of Jesus. Uvimbe uyayuke. Uyayuke ukuachie haraka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Simama. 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 Simama usiogope, simama. Simama usiogope, simama. Kwa jina la Yesu. Simama. Simama. Simama, simama. Simama, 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 tembea. Simama, simama, simama. Simama. Simama, mwache chini shetani. Mwache chini. Mwache chini. Mama, mguu. Simama. Kwa jina la Yesu, simama. Simama, simama, simama. Simama, simama. Simama. Simama, simama. Tembea. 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 Asante Yesu kwa kuniponya. Tembea. Asante Yesu kwa kuniponya. Tembea. Asante Yesu kwa kuniponya. Tembea. Njoo kamera. Kamera. Kamela, angalia. Nini? Vidonda. Angalia. Angalia. Angalia kesi hizi nzito. Huko. Kesi hizi nzito. Mzee, habari. Habari yako. Habari yako. Unaitwa nani? Eh? Asheri anaitwa. Asheri. Bwana kuhurumie. Sema Bwana Yesu, ni rehemu. Ni rehemu. Nataka kutembea. Nataka kutembea kwa jina la Yesu Kristo. Aus! Be healed. Simama, simama. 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 Tayari hamna ugonjwa.
tembea, hamna ugonjwa. Tembea, nenda. Nenda. Nenda, wewe ni mzima, nenda. Dear viewers, people nenda, are being nenda, delivered nenda, right nenda, here nenda, at the man of God's hands on them. The multitude of the people are being delivered right here. Just connect by faith and you receive your miracle wherever you are. Kwa jina la Yesu. Simama, simama. Simama, Yesu yuko kaburini. Wewe mwache shetani hapo. Kwa jina la Yesu. Nini tatizo? Tumbo limejaa. Tumbo limejaa. Uwezi kutembea kwa jina la Yesu. Fire in the name of Jesus. Out! Simama. Simama, tembea. Simama. Simama, tembea na mwanao. Simama, tembea. Nenda na mwanao. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Simama mama, tembea. Simama, nenda. Nenda, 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 nenda. Nenda, nenda, nenda. Nenda, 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 nenda. Father, I give you praise. Kwa jina la Yesu, Bwana kurehemu. Bwana kurehemu. Bwana kurehemu. Simama. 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 Nenda. Umekaa kwa muda gani kitandani? Muda mrefu sijakuona. Miezi kama miwili. Miezi miwili. Hayatembea kuanzia sasa ugonjwa usikuingia tena. Just connect by faith. The name of Jesus. In the name of Jesus. Fire. Jesus name. Jesus. Out. Out. Simama. Simama. Simama tembea. Nenda. Simama. Simama mauti haipo juu yako. Simama. Mwache, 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 mwache. Mwache. Niangalie. Angalia, angalia mkono wangu. In the name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Simama. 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 Nenda. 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 Taratibu. Taratibu nenda. Nenda. Le Saint-Esprit est en marche. Inuka. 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 Partout dans votre sujet, continuez toujours à vous connecter par la puissance du Saint-Esprit. Parce que rien n'est impossible, les barrières n'est rien. Vous connectez. Inuka. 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 Yes, go. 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 By the name of Jesus. Comme vous voyez les personnes. The name of Jesus. La délivrance. House. Salama. Nenda. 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 Go, go. Simama, nenda. Jesus name. Go, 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 go. Simama. Simama, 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 simama. Simama, nenda, simama. In the name of Jesus. Simama, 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 simama. Simama, nenda, nenda. Nakushukuru Mungu. Endelea. Asante. Miaka mingapi? Miaka 35 kuchanganyikiwa na lazima muimbili. Sasa hivi? Sasa hivi nakushukuru Mungu ameniponya. Ulikuwa kichaa. Ulikuwa kichaa. Umelazwa muimbili. Lazima muimbili. Sasa hivi umepona. Nafungwa kamba. Nafungwa paka kamba na mganda paka mume wangu. Umepona uwe huru. Asante. In the name of Jesus. Tembea. Tembea, tembea. Mwache chini shetani. Kwa jina la Yesu. Tembea. Cette maman qui vient de passer, elle est délivrée des problèmes de la santé. In Jesus name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Continuez toujours à croire. In the name of Jesus. Il va vous délivrer. In the name of Jesus. De votre chair, de votre barrière. Inuka. Mwache shetani kabrini. Wake up. Simama, tembea. Tembea. Broso kapa ade ete para. Ndio. Fire. Get out. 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 Jesus name. The manifestation. Thank you, Lord. Spirit. Thank you, Lord. The young lady is being delivered in the name of Jesus. La manifestation dans votre esprit. Par cette jeune fille, maintenant elle est délivrée par la puissance de Dieu. Vous voyez cette jeune fille. Ouch. Maman, tembe. Et maintenant, elle est délivrée. Tembe, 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 tembe. Inuka, tembe. Tembea nenda. Nenda, tembea. Tembea. Tembea, tembea. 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 Tu joues à prier quand tembea. Jo, jo, jo. Jo hapa. Wewe njo. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Kuparalyze kusiingie kwako tena. Kusiingie kwako tena. Nenda, tembea. Wewe ni mzima. Kuparalyze. Paralyze. Chief name. Elle est délivrée. Tembea. Nenda. Tembea, nenda. Tembea. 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 The name of Jesus. Inuka. Inuka. Tembea nenda. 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 Inuka. Tembea. Tembea. Sema Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu. Aide-moi Seigneur. Aide-moi Seigneur. Aide-moi Seigneur. Aide-moi Seigneur. In the name of Jesus. Namtengeneza moyo wake. Namtengeneza moyo wake. Naweka afya nzima. Naweka afya tele. Roho ya mauti naiondoa. Nampa afya tele na uzima kwa jina la Yesu. Jesus. Inuka tembea. Inuka. Enfin, il délivre de la maladie cardiaque. Nenda. Inuka. Par la puissance de Saint-Esprit. Tembea, tembea, tembea. Tembea, tembea. Nenda, nenda. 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 Thank you Jesus. Thank you Jesus. Tembea. Tembea. Inuka. Tembea. Jesus name. Tembea, inuka. Tembe, the name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Go. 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 Touch your screen. Go. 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 Slama. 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 Tembe. Nenda. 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 As you can see, this man has been delivered. Nenda. Nenda. She can walk. Nenda. Slama. Nenda. Slama. Nenda. Slama. Qui est maintenant les marches? C'est la puissance de Saint-Esprit. Slama. Slama. Tembe. Sema Bwana Yesu. Dis Seigneur Jésus. Sema Bwana Yesu. Dis Seigneur Jésus. Roho yangu. Mon esprit. Naiweka mikononi mwako. Je le mets entre toi. Sema roho yangu. Mon esprit. Naiweka mikononi mwako. Je le mets entre toi. Wahudumu, naomba wote nilioombea hapo. Mwape maji ubavuni mwa Yesu haraka. Wapeni maji wote. Ubavuni mwa Yesu. Sema Bwana Yesu. Dis Seigneur Jésus. Mikononi mwako. Entre tes mains. Naiweka roho yangu. Je mets mon esprit. Usiniache Bwana. Ne me laisse pas. Usiniache Bwana. Na m'abandonne. Usiniache Bwana. Na m'abandonne. Usiniache Bwana. Na m'abandonne. Kila roho ya upinzani juu ya maisha yangu. Sur ma vie. Iniachie. Ne me laisse. Mara saba. Cette fois. Kwa jina la Yesu. Au nom de Jésus. Habari. Habari. Biashara yako imetokea nini kwenye biashara yako? Eh? Mashida. Naona ndio shida. Hiki kitu ambacho nakiona kwenye biashara yako kimetoka kuzimu. Kina lengo kufilisi. Kina lengo la kufilisi. Unajua Kiswahili eh? Filisi. Unajua Kiswahili? Ndio. Unajua? Ndio. Inataka kuua biashara yako. Hii roho inataka kuua biashara yako. Unasikia? Naelewa. Lakini kwa mwangalifu na yule mwanamke ninayemwona pembeni. Sawa. Aha. Kuna mwanamke mmoja huwa anataka kufanya biashara na wewe ya kushirikiana. Kuwa mwangalifu. Amen. Amen. Kuwa mwangalifu sababu naona kuna baraka zinakuja mbele yako. Na huu ugonjwa hautakuua. Amen. L'homme de Dieu vient de prophétiser les problèmes de leur faillite et c'est son commerce. Mwanao yuko wapi? Mwanao wa kwanza. Eh? Sijaza. Namuona mtoto. Sijaza. Namuona mtoto wa kwanza. Tena yuko kwenye shimo. Yuko kwa nini? Kwenye shimo. Unasikia? Namuona mtoto yupo kwenye shimo. Na mtu kwenye shimo anahitaji msaada wako. Sawa? Unasikia vizuri? Kuna binti mmoja ulikuwa na mahusiano naye. Unasikia? Yule binti katika yale mahusiano, nazungumza muda umepita. Muda umepita. Katika yale mahusiano, yule binti alikuja akashika mimba. Pasipo wewe kujua. Unasikia? Unasikia? Nafuata. Unafuata. Ni kutoka wapi? Kongo? Kongo. Aha. Kumbe Kiswahili kidogo ni shida. Yule binti alikuja alikwambia nina mimba yako lakini ulikataa. Ukasema hii sio. Haiwezi kuwa. Ninaona amezaa muda mrefu na mtu yuko shimoni na haijulikani kama ni wa kwako lakini wa kwako. Anahitaji msaada. Na huyu mtoto ndio kazuia afya yako na biashara zako zisifanikiwe. Lakini leo unapotoka hapa Mungu anakwenda kufungua. Na atakapo kufungua huyu mtoto, ninakwambia utakuja kupokea simu. Utapigiwa simu ya huyu mtoto na mama yake. Unasikia? Watakapo kuambia usikatae kwa sababu ni damu yako. Hakuna dhambi. Sema Bwana Yesu, mikononi mwako naiweka roho yangu. Naiweka roho yangu. Mighty name of Jesus. Uko huru. Simama juu. Simama. Simama. Adui zako walikuwa wameishika nafsi yako. Walikuwa wameishika nafsi yako. Wameishika nafsi yako katika maeneo mawili. Elimu
na mafanikio ya fedha. Anasikia? Ndio nabii. Mhm. Lakini naomba mupatane sana mkeo. Ndio nabii. Mpatane na mkeo. Amina. Sio kila wakati wa kumuona kama mwanamke anakuwa na maneno mengi zaidi. Kuna wakati mwingine anatoa ushauri ambao utakufaa. Amina. Kwa hiyo msikilize wakati mwingine mkeo ni anaongea. Amina. Sawa. Amina. Utakapotoka hapa chukua maji bavuni mwa Yesu kwa sababu hizi roho zinakuachia. Amina. Wale kushika wanakuachia. Amina. Aus. Thank you Lord. On dit tu viens de prophétiser que doit s'éteindre bien avec ça. Thank you Lord. Angalia mkono wangu wewe. Jesus name. Vous pouvez voir la manifestation de mon esprit par l'homme de Dieu, prophète Nicolas. Make name of Jesus. Class over had they say. Wanavyofunguliwa hapa watu 500 wafunguliwe jina la Yesu Kristo. Nasema watu 500 wafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Mmeo yuko wapi? Sijaona. Ah? Sina mume. Ameenda wapi? Mumeo kwanza ameenda wapi? Sijawahi kuolewa. Ah. Hebu shika kitovu chako. Ukikaa na mwanamume miezi mitatu, ameshakuwa mumeo. Na Mungu anamtambua. Unasikia? Ukikaa naye miezi mitatu, ameshakuwa mumeo. Kwa hiyo kwa mwangalifu unajibini mbele za prophet. Unasikia mama? Unasikia? Ndio mtume. Ah? Ndio nabii. Maman. On voit la manifestation du pouvoir de Dieu par cette maman. Partout là où vous nous suivez maintenant. Aus! Krasopa la hadeshke. Kere mahadeya. Roka payatis. The name of Jesus. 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 Huyo anayekuita mama ni nani? Nina mtoto anaitwa. Nina mtoto. Eh? Nina mtoto wangu. Aliulizana nani? Nilizana baba mmoja. Ah. Sikiliza, Mungu anapoongea, mama njoo hapa na tunakuita hapa. Njoo tuongee hapa. Sogea hapa, Mungu anataka kufungua. Njoo hapa. Njoo, sogea. Sogea, simama hapa. Nimekuuliza mumeo yuko wapi, ukaniambia sijawahi kuolewa. Ndiyo. Sina mume. Ndiyo. Sawa. Ndiyo nabii. Ninakuombea habari ya kufunguliwa kwa wakati na kufungua. Ndiyo. Ili nikupe baraka zako, nasikia sauti ya mtoto analia mwana, nasikia mtu, nasema huyu mtu analia ni nani? Amen. Wanaambia ni mwanangu. Ndiyo. Ulizana mwanaume. Ndiyo. Huyo mwanaume alikuwa ni nani? Kaka yako? Hapana. Ha? Hapana. Wakati nabii anakuambia, wanasema sina mume, sijawahi kuolewa. Ulikuwa unamaanisha nini? Nisaidie nabii. Nisaidie. Ili nabii aonekane ni mwongo. Hapana nabii, nisaidie. Nisaidie nabii. Wanadamu. Nisaidie nabii. Hebu nipe maji, mbavuni mwa Yesu. Nipe maji. Kuna roho nyingi zinawashambulia ndio zinazuia baraka zenu, roho ya kukosa kweli. Unamwonea aibu nani mbele za Mungu? Unahofu ya nini mbele za Mungu? Mungu anajua ulikotoka, anajua mahali ulipo na anajua unakoelekea. Umeshaongea na mimi? Hapana nabii. Hapana nabii. Simu yangu unayo? Hapana nabii, ila naifahamu. Ila unaifahamu? Ndio nabii. Lakini hujawahi kuongea na mimi? Hapana nabii. Hebu itaje namba yangu ni ngapi? Sijui kichwani. Una namba ya kwangu na namba ya call center ya register. Kwa mnapiga namba, "Halo nabii, habari za leo?" Mimi naongea na msaidizi wake, umeongea na nabii? Shika. Tumia ya maji siku tatu. Sawa? Ndio nabii. Shetani alikuwa amekuwekea majini mahaba ili usiolewe. Na nataka nikwambie, ulipokuwa ukila tangu ukiwa msichana, kuna mwanamume alikuwa anakuja katika ndoto anafanya mapenzi na wewe. Umenisikia? Ndiyo. Alikuwa anakuja mwanamume katika ndoto anafanya na wewe mapenzi. Ninavyoongea umekulikuwa na asila ulio kawaida. Amina. Na hata sasa asila unazo. Amina. Waliokupa asila na ile roho ni yale mashetani ambayo walikuwa wamekuzuia wewe usiolewe. Amina. Na hao ndio ambao wamezoa wazazi wako. Na hawa ndio ambao wamezuia fedha zako na mali zako. Amina. Haya maji tutumia mara tatu. Ndiyo. Kwa siku. Ndiyo. Mdomoni. Ndiyo. Na kwenye kitovu. Ndiyo. Kwenye nini? Kitovu. Kwenye kitovu. Ndiyo. Ili miunganisho ya kitovu ile iweze kukatika isikudhuru. Nashukuru. Isidhuru na uzazi wako. Asante nabii. Anapofungua yule mama
Natangaza watu 200 wafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Nasema watu 200 wafunguliwe kwa jina la Yesu. Habari yako? Umetoka Zambia? Umetoka Zambia. Shika. Unakuja na nani? Shika bendera yako. Unakuja na nani? Na Anna. Huyu nani yako? Inua bendera yako juu, usiogope. Kama ni mgeni weke bendera yako juu. Mke wako, mume wako? Bwana wangu. Ili kaburi sio la kwako. Sawa? Nasema ili kaburi naliona mbele sio la kwako. Ndio. Hongera kufika hapa. Amen. Kwa sababu naona kaburi ilikuwa azikwe mume wako. Kuna ugonjwa ambao wanao ambao madaktari wametibu mpaka wameshindwa. Ah? Niko mahali hapa kukusaidia. Unanisikia? Nasikia. Utakuwa huru ukitoka hapa. Asante. Na utazikwa. Mungu yuko kazini. Sawa. Mungu kazini. Sema Bwana Yesu. Say Lord Jesus. Mikononi mwako. In your hands. Naiweka roho yangu. I give my soul. Thank you Jesus. Sema Bwana Yesu. Say Lord Jesus. Huyu nani yako? Rafiki yangu. Ah? Rafiki yangu. Rafiki yako? Ndio. Mimi sione kama rafiki. Mimi naona zaidi ya rafiki. Ndio. Ndio maana nimekuambia nani yako huyu. Tuna mahusiano. Ah. Ndio. Kwa nini sikumuuliza huyu nani yako? Kwa nini sikumuuliza yule nani yako na kuuliza wewe? Kwa sababu wakati nakugusa wewe, ninaona moyo wako umeingia kwake. Ndio. Wewe unajua kama moyo wako umeingia kwake? Nafahamu. Eh? Nafahamu. Nataka nikuhakikishie kama prophet, huyu ni zawadi Mungu amekupa. Amen. Usimuite tu kama rafiki. Sawa. Ni zaidi ya rafiki, ni zaidi ya mke. Mungu amekupa kama zaidi ili uweze kufanikiwa. Amen. Umekuwa na mashambulizi ya adui bila mwenye kujua ya kuahirisha kwanza ratiba. Ratiba. Unapanga kitu kizuri na mshirikisha baadaye unaahirisha. Amen. Ni kweli. Moja wapo ni tarehe za kufunga ndoa. Amen. Ah? Ni kweli. Ninaona katika ulimwengu wa roho Mungu anaondoa changamoto iliyoko mbele yenu. Amen. Sawa? Amen. Mungu anakwenda kuwapa kazi nzuri. Amen. Anakwenda kuwapa afya njema. Amen. Ambayo kwa hiyo itathibitisha kwamba nyinyi ni watu wa Mungu kweli kweli. Amen. Nyinyi ni wana wa Mungu kweli kweli. Amen. Thank you Jesus. Amen. Siku ya Alhamis na Jumamosi, hiyo ni siku ya kufunga kwenu. Amen. Sawa? Amen. Sio kufa nini? Ya kufunga kwenu. Msile chakula masaa 12. Kila Alhamis na Juma ngapi? Na Jumamosi. Kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo mtafunga wiki nne. Amen. Wiki ngapi? Wiki nne. Katika hizo siku usisuke, usipake lipstick, usivae eleni. Ni siku za kushuka mbele za Mungu. Amen. Katika hizo siku usipake perfume. Sawa. Kichwa chao kiwe cha kawaida, usiweke hata mafuta. Amen. Ni siku za maombolezo kwenu. Mungu anakwenda kuwainua. Habari. Kuna kitu nakiona kwenye kizazi. Amen. Kwenye kizazi. Adui alikuwa anataka kung'oa kizazi chako. Amen. Mimi naona mkono wa kushoto kuna kitu cheusi. Amen. Kuna wakati ukitembea au ukikaa, hata ukilala, unasikia kitu kama kinatembea kama ingecheza patiti. Ndio. Ah? Ah? Ndio nabii. Toa sauti. Ndio nabii. Na kuna wakati wewe unasikia tumbo kama linajaa. Ni kweli. Na kuna mashambulizi unapata, kuna wakati ukienda chooni ukijisaidia unapata choo kigumu. Ni kweli. Kinatoka kingine kama choo cha mbuzi. Ni kweli. Nakupa maji bavuni mwa Yesu sasa hivi. Amina. Unakunywa, sawa? Amina. Hiyo roho aliyoingiza dui zako inakwenda kukuachia. Amina. Sawa? Amina. Uvimbe kwenye tumbo
unaotembea uchewa kila aina unakwenda kutoka ndani yako. Amina. Utapata choo vizuri kama wengine. Amina. Na utasikia maisha yako yaenda vizuri kama wengine. Amina. Na kwa maji haya mambo mengi yatakwenda kuzaliwa kwako mazuri. Amina. Kwa jina la Yesu. Jesus name. Nipe maji. Sema Bwana Yesu. Mikononi mwako naiweka roho yangu. Mikononi mwako in your hands naiweka roho yangu. Naomba maji bavuni mwa Yesu. Shika. Tutumia kwa muda wa siku tatu, sawa? Anza kutumia sasa hivi. Pulizia mara tatu hapo. Comme Dieu vient de prophétiser qu'il y a un mauvais esprit qui entre sur cette maman et qui fait mala qu'elle tatu. Ne peut pas avoir un tena. Grand besoin. Bien. Na kwenye tumbo. Tena. Tena. Sema sante Yesu. Sante Yesu. Kwa kunifungua. Kwa kunifungua. Sema sante Yesu. Sante Yesu. Kwa kuniponya. Kwa kuniponya. Kwa jina la Yesu. Sante. Uwe hai. Tutapita kwenye maji. Tutasikiliza maongozi ya watendakazi ambao watakuwa wamevaa reflector. Ukipita kwenye maji utasema maneno haya. Amen. Na uzika mwili wote hapa. Ninafufuka na mwili mpya na baraka mpya. Hebu fanya mazoezi. 1 2 3. Sema tena. Rudia tena. Tuongezeke wengine hapa chini kuwasaidia watu wa huduma. Kisima, kisima cha uta, nidhame, nidhame kuboshwa umo na msifu kwa na kwa hiyo nime nimepata. Tuhime kisima. Namsifu Bwana. Na kwa hiyo nimepata. Tuimbe kisima. Kisima cha utakaso. Nidhame kuoshwa moyo. Namsifu Bwana. Na kwa hiyo nimepata. Kisima, kisima cha utakaso. Nidhame, nidhame kuoshwa. Namsifu Bwana, namsifu Bwana. Nimepata ye. Tuimbe kisima ye. Umo na msifu kwa na kwa hiyo nime pata utakaso. Kisima cha utakaso. Nidha meku osha umo na msifu kwa na kwa hiyo nime pata utakaso. Kisima, kisima cha utakaso. Nidhame, nidhame kuoshwa. Namsifu Bwana, namsifu Bwana. Oh, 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 oh. Nimepata ye Bwana. Tuimbe kisima. Kisima cha utakaso. Nidhame ye Bwana, nimepata leo. Tuimbe na msifu Bwana. Nimepata utakaso. Ona hiyo nimepata, nimepata utakaso. Na msifu Bwana kwa hiyo
Pata utakaso na msifu. Nimepata leo tuimbe na msifu Bwana. Nimepata tuimbe na msifu Bwana. Nimepata Bwana tuimbe na msifu Bwana. Na utasema maneno haya yafuatayo: na uzika mwili wote hapa na fufuka na mwili mpya hapa. Maneno hayo ndio utakayoyasema ukiwa unapita katika kisima cha uponyaji na baraka. Na yamkini wewe ambaye unatutazama kupitia televisheni yetu ya WRM TV na unatamani kupita katika kisima hiki, kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kitendo cha imani. Chukua maji yako, weka katika beseni ama sufuria na weka karibu na na television yako, na upite katika maji hayo ambayo utakuwa mkono wako umeweka katika kioo cha television yako. Na utakapopita katika kisima, katika maji ambayo umeweka katika beseni, utasema maneno haya yafuatayo: na uzika mwili wote hapa na fufuka na mwili wa Kristo. Kumbuka kwamba unapopita katika kisima cha uponyaji na baraka, pita ukiwa na imani, ukiamini ya kwamba Mungu wa baba yangu Nabii Nicholas Uguye hakika hawezi kuniacha siku ya leo. Na kumbuka kwamba pasipo kuwa na imani hatuwezi kufanya jambo lolote, na Mungu anampenda mtu yule aliyekuwa na imani thabiti. Dear viewers, wherever you are watching us, conducted by the man of God, Prophet Nicholas Uguye in WRM Church in Kivule, Matembele ya Pili, Dar es Salaam, Tanzania. And right now, people are passing into the pool of healing and blessing. Wherever you are at home, just prepare a water in the basin and touch your screen by faith. Then pass into the water and say the following words: I'm burying this body and resurrect with the body of Christ. Wherever challenges you are passing, you're going to receive your miracle right now in the name of Jesus by the power of the God of Prophet Nicholas Uguye. Mtazamaji wa WRM TV, yamkini unatamani kushiriki katika kutoa sadaka yako, nikwambie tu namba ambazo utaweza kutuma. Utatumia Tigo Pesa ambayo ni 0655448116, 0655448116. Pia tuna namba ya M-Pesa ambayo ni 0763813307, 0763813307. Hiyo ni namba ya M-Pesa. Lakini pia tuna NMB account number, the word, tuna NMB ambayo jina lake ni The Word of Reconciliation Ministry, na account number ni 23 01 00 56 30. Namba ni 23 01 00 56 30.
Niseme tu ya kwamba we ambayo utatuma sadaka yako ninaamini ya kwamba Mungu wa baba yangu Nabii Nicola Usuguye hawezi kukuacha. Mwambie Mungu natoa sadaka yangu najiungamanisha na madhabahu ya WRM. Nina hakika kwa sadaka ambayo ninaitoa siku leo Mungu utakuwa inakunikumbuka na ninaamini ya kwamba siku leo itakuwa ni siku ya tofauti. Hakika Mungu wa baba yangu Nabii Nicola Usuguye hawezi kukuacha. Dear viewer, this is the Friday service, and also you can send your offering wherever you are right now through this account. NMB bank account name is the Word of Reconciliation Ministry. Account number is 2301005630. The SWIFT code is NMIBTZTZ. Also, you can send your offering through the Tigo Pesa. The phone number is 0655448116. And also M-Pesa, the phone number is 0763-813307. And also Airtel Money, the number is 0688-448117. And the God of Prophet Nicola Usuguye will bless you abundantly. Amen. Chers spectateurs de Abraham TV, vous nous suivez en direct à partir de depuis Dar es Salaam à Matembele Pili qui voulait dans une église conduite par l'homme de Dieu, prophète Nicola Usuguye. Aujourd'hui, on a une messe appelée Opération Come Back Home. Et vous allez passer sur la piscine de la guérison. Comme vous pouvez voir, des personnes qui sont en train de passer sur la piscine de la guérison. Et peu importe là-bas où vous êtes, vous pouvez aussi prendre de l'eau et puis mettre à côté de votre télévision. Et puis vous allez dire, j'enterre tout mon corps entier et je résiste avec un nouveau corps. Et continuez toujours à prier que le Dieu du prophète Nicola Usuguye va vous délivrer. Et aussi, vous pouvez donner vos offrandes si vous êtes béni par les prédications, les miracles et toutes les délivrances qui se sont passées ici. Vous pouvez donner vos offrandes par NMB Bank, qui est le numéro du compte, qui est The Word of Reconciliation Ministries. Je répète encore, NMB Bank, numéro de compte qui est The Word of Reconciliation Ministries. Et compte numéro qui est 2301-0005-630. Je répète encore, 2301-0005-630. Swift code qui est NMIBTZTZ. Et par le numéro du compte, nous avons aussi un autre numéro de compte bancaire qui est Abraham TV Network ou bien WRM TV Network. Aussi, compte numéro qui est 22-21-00-09-02-4. Je répète encore, 22-21-00-09-02-4. Et aussi par Tigo Pesa, si vous êtes ici en Tanzanie, ou bien en dehors même à Bujumbura au Congo, vous pouvez envoyer par +255-65-54-448-11-6. Je répète encore, par Tigo Pesa, vous pouvez envoyer par +25-56-55-44-81-16. Et par M-Pesa, qui est le Vodacom, vous pouvez envoyer par +25-57-63-81-33-07. Je répète encore, +25-57-63-81-33-07. Et par Airtel Money, vous pouvez envoyer par +25-56-88-44-81-17. Je répète encore, +25-56-88-44-81-17. Que le Dieu de mon Père spirituel, prophète Nicola Usuguye, vous bénisse beaucoup. Kuoshwa kwa damu itutakasa nyoyo ya kondoo ziwe safi kuonye upe mno umeoshwa kwa damu ya kondoo kuoshwa kwa damu itutakasa Tuimbe kuoshwa kwa damu itutakase siwe safi tuimbe kuoshwa